Tamaa za dunia ndugu zinatupeleka utumwani. Zinatutenganisha na Mungu wetu. Zinatupeleka uovuni. Zinatutia katika majaribu mengi. Ewa Kristo tuweni macho. Hizi tamaa za dunia ndugu zinatupeleka utumwani. Zinatutenganisha na Mungu wetu. Zinatupeleka uovuni. Zinatutia katika majaribu mengi. Ewa Kristo tuweni macho. Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Siyatupasa kuwadhulumu walo wanyonge. Kutowajali wanaotuhitaji ndugu. Itatupa faida gani? Masengenyo chuki na wivu kuzingizia kwa ulimi. Ina yale ya siyatupasa kuwadhulumu walo wanyonge. Kutowajali wanaotuhitaji ndugu. Itatupa faida gani? Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuyaache maovu na
tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni, tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele. Tuyaache maovu na tuimarishe mienendo yetu. Tuwe watakatifu na tuwe tayari kumlaki Yesu. Tupae naye mbinguni, tusimuliwe hadithi ya ukombozi. Na tupate uzima wa milele.